Ngoja, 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 usitoke hivyo. My dear Patrick. Aha.
Otoria dakwiriye. Otoria dakwiriye. Niko kwiriro roringi. Niko kwiriro roringi. Wi muthuri wakwa. Wi muthuri wakwa. Ende ikara kwihokete. Ende ikara kwihokete. Owe wiki. Owe wiki. Kuriwega kana uru. Kuriwega kana uru. Kuri murimu kana ugima. Kuri murimu kana ugima. Kuri utonga kana uthini. Kuri utonga kana uthini. Wenda. Wewe ni akwiriti uku. Shida and be a bit lenient because of men who may have strayed out of marriage and gotten a second wife, to be given a second chance to be able to go back to church, solemnize their marriage, maybe by selecting one of the wives, especially the first wife, so that they can go back to church and be able to receive the sacrament of matrimony. Good. So, and then there before. Akona bibi mugine kitabo birafita kujia. Rudi, tulielewana. Walikuja wakaniuliza, wanataka kufanya nini, tusikilizane. Nikawapea ruhusa tusikilizane, tukasikilizana. Kuja tukaitana, tukaka, akanigawia zangu, akanigawia mali. Angawia yangu na hagabia ule mwingine yake. Nikawa wote na watoto wote pamoja, tukasikizana. Akakuja kwangu, tukasikizana, tukachinja mbuzi. Tukachinja mbuzi, tukakula, tukasikizana. Kwa hivyo, sasa wewe? Naitwa Diana. Nani? Diana Dasu. A marriage solemnized between two. No, it's a marriage between a husband and wife. One, it is a monogamous marriage. What happened was the first wife was still there. He went round, got another one, got children, but now he came back to the first one. And now they have all agreed that he picks one and he picked one, and he has shared his wealth among even the other one, and all the children have agreed and they have blessed him that he takes one and he commits him himself to life. And you cannot separate biologically, they are his children, and you cannot deny them, and humanly they are his. So what he has done is that he has taken care of them, he has given them all their shares, and he has put it in black and white that he needs a Christ more than all those things. And again, he's of age, he's 76, so he wants to go back to the sacrament. He wants to receive communion, and that is what he wants. Actually, he's not so much interested in the wives. He's much interested in the life of the church. Before we reached this stage, she agreed. Because even the man had to go to the registrar. He had to get the consent. He got the letters from the chief. Since the man or the other woman had consented and agreed. And he was still present even today. And he blessed it. So she agreed before. And again, when it comes to marriage, it is love. She might go still to court if she wishes, but if he does not love her, he still cannot be forced to that kind of a wedding. It is love, it is his choice, and he has chosen, and they have all agreed. Fortunately, there was no objection. Thank you. Your name, please? Father Joseph Twanyoike from Mary Immaculate Komura. Thank you. Kwa huyu wiki mbili na kibia kwa huyu wiki mbili au wiki moja. Hakuna nimetupa. Wote nilikuwa nikiwatumikia kwa kila kitu. Na nikienda kwa huyu ananisijia, ni kweli? Nikienda kwa huyu ananisijia. Hakuna mahali mimi nimekwisha tupa bibi au kila kitu. Hata watoto wangu wako wanataongea na waone. Tumesomesha watoto wangu tukiwa tuna huyu na huyu, na wote wamesoma tukiwa na hawa. Kwa sababu huyu tuko naye miaka 42 na huyu tuko naye miaka 50 ngapi? Kutoka 70. Kwa mali yangu nimekwisha gawa na nikawatolea wako na mataitu na kila kitu, isipokuwa yote iko chini yangu, kwa sababu niko na shamba hapa, niko na shamba Gatundu, niko na shamba Kirinyaga, niko na shamba kule nini Nyeri, na yote nawaganyisha. Huyu anajua shamba ya Nyeri ni yake, kwanza ya huyu ya Kirinyaga ni yake, huyu ya Nyeri ni yake. Namna hiyo hapa nimewagawia kule juu, na kila mtu anajua mahali yake. Na nijuana na mnapendana, si ati mnashtukiana siku yenye kumetokea kitu. Labda
unahisiaje babako kufanya harusi na labda mama mwingine mkiona mkiwa macho kama watoto? Nimefurahia kwa maana yeye ni kama mama. Actually she, ni mama yangu. Juu hata venye tunakaa pamoja, ameniangalia wakati nilipata mtoto na kila kitu. Alikuwa hapo na alikuwa na mama yangu, kwa hivyo ni mama yangu na nimefurahia. Na sina kinyongwa, nimefurahia kabisa. Jeta kwa Esther, Esther Ndashu. Nye nieke hii gada. Mbele ya Aruta, kulingana na Kikatholiko, hawakubali kuweka pete watu wawili mbele ya kanisa. Lakini tukiwa ije, mimi nitatangaza na nionyeshe dunia hawa ni wanawake wangu na wote nawapenda. Kama watu wako baya, unaona mtu akikaribia akue mgojo akue na kila kitu, unaona wanawake wanakuja watatu na watoto wengine wakubwa wakubwa. Mimi sikutaka kufisha hiyo, ndio nilieleza niko na wanawake wangapi, wawili, wanikubali niingie au nikae. Lakini wakakuja wakakubali kwa sababu hawakukua nataka ni sikukua nataka kufisha. Na si, ni watu nawapenda kabisa na watoto wangu.